Mke wangu, naam mwanangu. Kama tunavyojua kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi nimekuwa na mambo yale ambayo mengine nilikuwa nayafanya huko nje, mengine nayafanya bila wewe mke wangu kuyafahamu. Wakati mwingine nakwambia niko natazama mpira wa Arsenali, basi nilikuwa sitazame mpira mko, nilikuwa nimekuwa hiki chombo hapa, lakini nikaona kwamba itakuwa ni Mwenyezi Mungu apendi, na hasa wakati huu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu hapendi. Ndio maana nikaweza kumuoa rasmi. Sasa ni rasmi kwamba huyu ni mke wangu, na nimemleta hapa kwamba huyu ni mke wangu, na nimemleta hapa ili tuweze kuwa pamoja. Wewe Bakari, wacha umbavu wako, muweze kuwa pamoja, muweze kushirikiana na maisha ya endelee mbele. Wakati huu ni wakati ambao tunahitaji tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mke wangu, kwa sababu ya minajili ya heshima kwa mwenzako huyu ambaye kwamba ndo anaanza kuingia, mimi nilikuwa na ombi moja, ombi ambalo hilo hata Mwenyezi Mungu anaweza kulikubali, na likawa ombi ambalo naweza kukupatia thawabu wewe mke wangu, kwamba vile ambavyo huyu mgeni ambavyo ameingia, ninaona kwamba ni vyema uweze kumpisha kile kitanda ambacho kwamba wewe una kilalia. Kwa minajili ya kuwa huyu ni mgeni, na pia kwa minajili ya kuwa huyu ni mke mwenza, muweze kushirikiana katika jambo hili. Hilo ndio lilikuwa ombi langu, na tuweze kuishi vizuri hapa vizuri, tushirikiane mwezi huu mtukufu, tuweze kuwa na watu ambao kwamba watu wa kuheshimiana, watu wa kupendana na kukaa pamoja kama ya mzee gereji. Sasa kwa minajili ya kuwa wewe, najua wewe ni spring chicken, na wewe ni mrembo halua. Wewe heshima, wewe heshima, huwezi kuheshimu wa mama zako hao. Kwa hivyo karibu sana, usikia moyo, utalala vizuri. Utakuwa vizuri na mambo yatakuwa salama. Haya mambo mengine niachie mimi. Sawa, niachie mimi. Wewe karibu nyumbani na haya, karibu. Sasa mimi niende ndani. Ni mkubwa anakukaribisha hapa, ni nyumbani. Kuwa uhuru kabisa, kuwa vizuri, jihisi kwamba wewe kwa vizuri kabisa. Mdogo wangu toto halua, mwezi huu mimi mambo yangu yatakuwa sawa. Basi twende kule na mbona sielewi. Ni mkubwa na mwana kidogo ushape au na raha, mi sikumwelewa. Sasa mpenzi wangu, alafu huyu mtoto alivyokuwa ya kugusa alikuwa anamaanisha nini? Wewe si ulisema unataka kuja? Si ulisema unataka kuja nyumbani? Mi si nilisema nataka kuja na mimi nimekuleta.
Lakini kumbuka nilikwambiaje, hutayaweza haya ya hapa. Hutayaweza. Lakini wewe usisemo utakuja. Sema utakuja hapa. Haya. Karibu uyaone. God have mercy upon us. Look at me. Watu watakuwa wamefunga madini saini. Yaani tangu nilipolala mpaka saini saa tatu. Tena itakuwa kweli. Nafikisha jioni kweli mimi. Alafu sisi watu ambao tuko na vidonda vya tumbo sisi na saumu. Hatuwezi bwana. Hali hii. Hali hii itanishinda. Wako wapi hawa? God have mercy upon us. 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 Mimi nataka kuwashawisha vyombo, lakini walifanya huko. Sio, nakuja kufanya nini hapa kwa jiko? Wao walikuwa wanafikiria mimi nataka kunywa maji.
Mimi nimefunga mimi. Najua hiyo.